Jinsi ya kuomba hiyo barua ya NAPA. Kitu cha mwanzo, kama huna hiyo application ya NAPA, unakwenda kwenye Play Store, utaandika NAPA, utaidownload. Lakini kama unayo, utakwenda kuingia moja kwa moja kwenye application ya NAPA. Itakuja kama inapoonekana hapo. Ukishafungua, pana sehemu hapo imeandikwa jihudumie, utaibonyeza hiyo jihudumie. Zitakuja sehemu 3, barua ya utambulisho, ijue anwani yako, anwani za karibu yako. Kwa hiyo utaingia sehemu ya kwanza iliyoandikwa barua ya utambulisho, utabonyeza hapo. Patakuja sehemu 2, omba barua ya utambulisho, na sehemu ya pili, fuatilia ombi la barua. Sehemu ya kwanza ndo sehemu ya kuomba barua ikiwa ndo hujaiomba. Sehemu ya pili, sehemu ya kufuatilia ombi lako limefikia sehemu gani, yani wakati ushaomba lakini barua bado hujapewa. Unaingia sehemu ya pili, kufuatilia imefikia wapi, ndio sehemu ya pili. Kwa vile ndo kwanza unaanza kuomba, utaingia sehemu ya kwanza hiyo, utasoma hapo, kisha utaendelea. Patakuja sehemu hizo hapo, sehemu 2. Sehemu ya kwanza, NIDA au zedi mkazi, manake akimaanisha kitambulisho cha Mzanzibari mkazi au NIDA. Sehemu ya kwanza haifanyi kazi, utaachana nayo. Utabonyeza hiyo sehemu ya pili hapo, namba ya simu. Utabonyeza hiyo sehemu ya pili, namba ya simu, itakuletea sehemu ya kuweka namba hapo. Sasa kwenye hii sehemu ya kuweka namba utakayoiweka manake ni namba ambayo umeisajili kule, sio namba yoyote yako unaotumia. Ukiweka hapo itakubali ile namba ambayo ulitumia kule wakati unasajili. Kwa kama mamako tayari ndio ameshasajiliwa, utaandika namba ambayo kule ulitoa wakati wa usajili. Kwa utaweka namba ambayo imesajiliwa, utabonyeza hapo, tafuta, itajilodi. Then imekuja sehemu, ingiza msimbo uliotumiwa kwenye namba inayoishia na 88. Ile namba niloweka kule, watanitumia nambari maalumu niingize hiyo sehemu hapo. Kwa nimetumiwa hapa message hapa, nitaingiza hii 2112, na namba hii inatakiwa isizidi dakika 10. Hapa amenambia amenambia msimbo wa mara moja ni 211241. Tafadhali tumia ndani ya dakika 10, yani isizidi hapo. Kwa nitaingiza hiyo haraka 211241. Tajilodi hiyo hapo imekuja. Kwa maana yake hapo hiyo namba ulioingiza kama ndio imesajiliwa itakuleta kote huko, lakini kwa hajasajiliwa hata pale kwenye msimbo haikuletei. Kwa hapa inaonyesha kwamba tayari umeshasajiliwa. Kwa masali ndo tunaomba barua, utabonyeza hii sehemu iliyokuja hapa. Kwa utabonyeza hiyo sehemu itakayokuja. Haya, pana sehemu 2 hapo, mimi mwenyewe au mtegemezi wangu. Ni mimi mwenyewe, utabonyeza hapo. Hata kama ni unamwombea mtu mwingine, yani kama mama au mtu mwingine, utabonyeza hapo mimi mwenyewe. Hapa kwenye picha sasa, ikiwa ndo hujaweka picha, utaweka picha ya huyo mama, au kama ni wewe mwenyewe utaweka picha yako. Utabonyeza hapo endelea. Pana lugha 2 hapo, Kiswahili au Kiingereza. Utachagua hiyo Kiswahili, chagua lugha ya barua, maana yake hiyo barua iwe kwa Kiswahili au Kiingereza. Utachagua yote lakini Kiswahili tu, maana ndo si yenyewe ndo Kiswahili. Then hapo patakuja na machaguo 4 huku chini. Maombi ya mkopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, yani hiyo barua yako ni kwa ajili gani? Kwa maombi ya mkopo ya wanafunzi wa elimu ya juu ndio SLB na ZSLB. Sehemu ya pili, utambulisho. Sehemu ya 3, maombi ya mkopo. Sehemu ya 4, kufungua akaunti ya benki. Kwa utabonyeza sehemu ya kwanza, sababu unaomba mkopo kwa ajili ya wanafunzi. Kwa utabonyeza sehemu ya kwanza hiyo.
message hapo, then utaletewa namba hii hapa. Kwa hapa sasa anasema kumbuka namba hiyo hapo, yani hii namba hii unatakiwa uitunze kwa ajili ya baadaye. Tafadhali tunza namba hii ya ombi, kwani itakuja kutumika kwa ajili ya kufuatilia maombi yako. Wakati kule tuliposema zimekuja sehemu mbili pale. Sehemu ya kwanza ombi jipya la kuomba hiyo barua, na sehemu ya pili ya kufuatilia ombi lako. Kwa hii namba hii uihifadhi, au hapo ndo uta screenshot ili uweze kuiweka kwa ajili ya kufuatilia ombi lako hapo baadaye. Kwa ndo hapa nasema tafadhali tunza namba hii ya ombi, kwani itakuja kutumika kwa ajili ya kufuatilia maombi yako. Nenda kwenye page ya kufuatilia maombi kuona mwenendo wa ombi lako la barua. Kwa hii mimi nitaikopi, lakini pia sio hapa tu, pia kwenye wanakutumia na message hapa, ndo hii hapa ndio tumiwa namba ya ufuatiliaji, na hapa reference number ni hiyo hapo. Tafadhali tunza namba hii, utaitumia kupata barua yako. Namba hii iliyoletewa hapa, hii inayoonekana hapa, ndio namba hiyo ambayo ni namba ambayo pia ndio unaweza kutumia kwenye mkopo, lakini ndio utasubiria na hiyo barua ili ikija utakuwa huhangaiki kuitizama, maana unaingia tu moja kwa moja kwenye barua utaiona. Utabonyeza hapo sawa, maana yake ndio unasubiria barua yako. Sehemu ile niliyokuambia sasa kufuatilia ombi la barua ndio sehemu hii hapa ya pili, ambayo ile namba uliyopewa kule na huko kwenye message uliyotumiwa ndio utaingiza hapa, kumbukumbu namba. Utabonyeza hapo, utaweka ile namba uliyotumiwa ule uliowekewa, ambayo mimi ndio nilicopy kwa paste tu hapa na search. Kwa hiyo hapo unatia jina hapo, anwani, ombi lako la barua limepokelewa kwenye ofisi ya serikali ya mtaa, utajuilishwa likikamilika. Once likikamilika na barua ikiwa tayari, utatumiwa message, then utakuja kwenye huku kusema kufuatilia ombi la barua, utaipata barua yako. Kwa hivyo ndio jinsi ya kuomba barua.